taarifa wazi, taarifa ambazo hazifichi. Tumetoka kama majagina, tumetoka kama miamba, tumetoka kama kauli pana na kinywa kipana cha jamii bila kutisha. Kama ni askari amepatikana kipigia watu, si tuamwangazie tu mtaja hadi jina na kadhalika. Nafikiri ndizo ndo taarifa ambazo tumefanya watu wakafikiria tuna mirengo yoyote. Lakini kwa nini wakati wa uchaguzi uliopita, wakati wa kampeni tulisifiwa kwamba NTV ni kituo kimoja ambacho hakina pande zozote ambacho kinaegemea? Mbona sasa? Lakini ni hiyo hekima ya kusema kwamba mti wowote ulio na matunda lazima nini? Utapigwa mawe. Na labda Lofti na Frida hamuogopi ni maisha yenu, ama sisi kama wanahabari hatuogopi maisha yetu, sababu saizi ni kama sisi ndo tunalengwa sana, ndio. Wanahabari tumejitolea mhanga, lakini ngoja nikwambie, usimwabudu binadamu, mwabudu Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe ndo anajua kesho yako. Kwa hivyo ukijitolea maisha yetu, tumejitolea kwa sababu ya kazi yetu na kwa sababu ya kazi ya mtazamaji. Mbona tuogope binadamu? Ndio maisha yetu saa nyingine katika hatari, lakini yote tisa Mwenyezi Mungu anatuangalia. Na Lofti, wewe labda na ama Freedom mmoja wenu tungeomba utuambie labda kwamba kuna wakati labda nyinyi wenyewe maisha yenu ishefika kuwa hatarini, labda mkapigwa, mkaporwa? Mara nyingi sana mimi niko na visa kadhaa ambazo nimekuwa nikiangazia matukio. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa Korogosho na Dandora, na nilishaizunguka. Unaona jinsi mlivyonzungusha na mmenzunguka na mikrofoni, yalikuwa mapanga na nyundo. Na hatimaye makundi hasimu, kundi moja lilijitokeza na kuomba msamaha na tukaachiliwa. Nishajipata katikati mimi mwenyewe ya vurumai, wakati ambapo Raila Molo Odinga alikuwa yarudi kutoka Marekani, kama mnakumbuka, akachukua barabara alikoni kuingia, akitaka kuingia barabara ya Jogoro Road ili kuingia Landis Road kuingia mjini, kulikuwa na vurumai, na mimi nilijipata karibu nzimie, nilifanya kumwagiwa maji ndio nikaamka katikati ya maandamano. Kwa hivyo inafika pahali pia tunazoea, tunakuwa na roho ngumu, kwa sababu tusipoenda nani ataenda? Nyinyi mhitaji habari, nyinyi wana habari, lakini kuna raia wanahitaji. Kwa hivyo lazima tujitoe muhanga. Na jambo la mwisho, labda tukimalizia, jambo mtaka kuambia wa Kenya ni katika hali huu mgumu ambao nchi yetu inapitia. Katika wakati huu mgumu, mimi naweza waambia kwamba tumepitia mengi kabisa kama taifa na tunaendelea kuyapitia, labda ni kipindi cha mpito. Waswahili wanasema jamii ni giza halikungi paka kuelekea kucha. Ikifika saa 9 alfajiri, saa 10 ndio giza la tanda. Kumbuka kwamba kunaenda kucha. Na wakati kama huo ndo unahitaji kutiwa moyo. Na moyo wangu ambao nautoa, natoa pia kama ushauri labda kwa viongozi wetu. Tumeona katika mtandao, mimi nimekuwa mstari wa mbele kati ya wale watu watano wa kwanza kumkashifu kiongozi na mbunge wa Nyali Mohamed Ali Jicho Pevu, ambaye alikuwa mwanahabari mwenza, tulikuwa pamoja pale KTN. Leo hii anatukashifu kama wanahabari, anasema kwamba tunafanya kazi kwa kuegemea. Mtu wetu wa NTV Eric Sinta Timon wamepigwa na tear gas kabisa, tumeona, na wametokwa na damu kila pahali. Anasema kwamba walikuwa wanafanya nini karibu na gari la Raila Molo Odinga, ambalo ni gari ambalo lilikuwa ndo linatoa sauti. Tumeweka mikrofoni kuchukua sauti ambayo itakuwa ni nzuri kwenda hewani. Kwa hivyo viongozi kama hawa, mimi najitokeza bila kugopa kwamba ndo tunafaa pia wajiangalie. Na inasikitisha kuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa mwanahabari kitambo. Kwa hivyo kwa viongozi wetu na vile vile kwa wanasiasa wote kwa ujumla na wananchi, jamani, kila kitu tufanye kwa staho. Maneno kurushiana na kadhalika si mazuri. Na pia tusikubali wanasiasa watutenganishe. Pia tukifanya katika hiyo hali ya staho, pia sisi kama vijana, sisi ndio viongozi wa leo na hata wa kesho. Hii ni funzo kwa Wakenya wote. Unapoenda debeni kumchagua kiongozi, wewe unachagua kiongozi aliye na hela, ama unachagua kiongozi aliye na busara na nyoyo tu zile za kusaidia watu, ama wewe ukidanganywa na 200, 300 basi unasema huyu ni kiongozi? Ni funzo kwetu sisi wote. Lakini yote tisa fahali wawili wakipigana, nyasi ndio zinaumia. Na nafikiri mwisho kabisa, ni vizuri sana tunapopitia mambo kama haya tuangalie maeneo ambayo tutakwenda kujivinjari, kuburudika. Na ndio maana sisi tumekuja hapa kwa a tricky comedy circuit, kwamba hatujaenda kutafuta mawe. Nasikia watu wanauza mawe shilingi 10-10. Sisi tumeamua tunakuja kucheka. Maana yake Waswahili wanasema hakuna dawa bora kuliko kichekesho, na ndio maana tuko hapa. Mwisho kabisa, tuko live. Jamani, tualike watu ama yarekodiwa. Kama tuko live hapo ulipo, toka jamani, kimbia hapa Nairobi Cinema, tuje hapa tuchekeshwe na
tricky na wenzake wa hapa Kenya, wengine Uganda, wengine Tanzania. Tunasahau yale yote ya wenzetu. Na kuna kaka pale, hebu njoo kaka kidogo hapa. Njoo. Anaitwa Kaka Zema. Kaka Zema ni mwanahabari shupavu, mtangazaji wa michezo na kadhalika. Pia yeye ameamua kuja kucheka, kuondoa moshi wa tia gas ambao ameukula wiki nzima. Au sio? Labda niulize swali. Mnaomba kuambia the sitting president na Raila Odinga, mnaomba kuambia nini katika Kaka Zema angalau pia msikie sauti? Watujali sisi kama wananchi tu, hicho ndicho cha muhimu, kwa sababu wakijijali wao sidhani kama taifa litasonga. Wakitujali sisi kama wananchi, wajue tunataka nini, wafahamu malilio yetu, na imani kwamba taifa litasonga vizuri sana. Kwa hivyo muhimu ni maslahi ya mwananchi wa kawaida, yule hasla, yule mama mboga, yule jamaa wa nduthi, naambia anafaa kuweza kupewa majukumu mbele kabisa. Najua kuongezea, nafurahia kwa sababu sasa hivi watu wa Azimio wamejiita pia mahasla, watu wa Kenya Kwanza wamejiita mahasla, wanasema sote twateseka. Kwa hivyo basi hasla yote yashughulikiwe bila kuangalia mirengo ya kisiasa, nafikiri kilio cha Kenya wote. Kwa hivyo nyinyi mnaangalia ili swala kabisa ni swala la njaa la Kenya mzima, na si swala la kuangalia kama ni kipande gani huko ama huko kabila gani au. Nafikiria tukiangalia vipande na mirengo ndio tutakuwa tunapoteza dira. Kwa hivyo hata tumetoa wito kwa mara nyingi sana kwa viongozi wenyewe wanaotoka nje na kupiga kelele katika maandamano, waweke kipaumbele matakwa ya wananchi. Yao binafsi sisi hatuyajui. Mimi hapa nikiulizwa kwa nini watu labda wanalia, kuna shida gani, mimi nitasema wananchi wako na njaa, labda washukishwe bei. Haya mengine mimi ni yao wenyewe ya kisiasa. Na kama mnavyotuona pia tunang'aa kwa uswahili jamani. Sasa asanteni. Thank you.